Vipi bwana? Ah, ni aje? Fiti sana. Eh bwana, naona umeweza. Kivipi? Naona uko na ndevu nzuri sana bwana. Ndevu ninazo mingi tena. Eh, mimi imenishinda bwana. Nimejaribu hata imei bwana, siji shida iko wapi. Unataka ukue nazo? Si unipatie siri. Unataka ndevu? Nataka ndevu. Unataka ndevu? Nataka ndevu. Uko na pesa ngapi? Niko na 50. 50? Eh. Hiyo haiwezi. Hebu ongeza ikue 200. Eh, 200? 200. Na nitamea. Utamea by tomorrow. Eh, asante. Kesho yani. Asante bwana. Yeah. Chukua hii bwana. Utanisaidia? Sasa, hey. Piga magoti chini. Nipige magoti? Chini. Sawa. Toa kofia. Nitoe kofia. Inua kichwa namna hii. Mm-hmm. She what? Wewe bwana. Inuka juu. Ninuke. Unaenda usiangalie nyuma. Vaa kofia uende usiangalie nyuma, kesho utakuwa umemea ndevu. By kesho? By tomorrow. Nisiangalie nyuma. Usiangalie nyuma, unaenda ukienda mbele. Ah!